coi. Ah, você não é, mano. Viva aí, mano. É. Passa não, hein. Babangu ni mwalimu. Ni mwalimu? Anafundisha wapi? Mavoko Boys Secondary School. Na mamako? Mamangu ni mwanabiashara. Mwanabiashara, anafanya biashara gani? Anauza lab equipments. Lab equipments. Lab equipments. Pre-train wapi? Sijatrain. Na ulijua wapi kupiga askari? Sijaipiga askari tena. Haujai piga askari? Tena. Ulifanya nini? Tena. Ulifanya nini leo? Leo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sijaipiga askari. Ulitoa wapi hiyo nguvu? Ni hasira tu kidogo. Hasira gani? Ulitoa wapi hiyo hasira? Hasira gani mpaka upike baba yako? Unajua hiyo ni baba yako? Ni venye tu hatuko tunaelewana kwa sababu alikuwa anataka pesa mingi. Nini? Nini? Unasema nini? Nasema kitu. Ni mchinga sana. Unaitwa nani? Ian Joroge. Unajua una sauti my friend. Cornelius Kioko Makosi. Cornelius Kioko Makosi. Jana ni nini kuliendelea? Kulikuwa na msako ya ile ya kazi. Maaskari walinikuta kwangu kwa nyumba. Wakavunja nyumba yangu ya kazi, ilikuwa imefungwa. Na wakapepa familia yangu yote kwa station. Kwenda hapo wameenda kwa niambia wataki kuniona nikiwa namna hiyo. Okay. Yeah. Haya, wewe unajulikana